hizi ndo content 3 ambazo unabidi uzifanye kama content creator. So kama ni mtu ambaye umekuwa ukifikiria kutaka kutengeneza content na kuziposti mtandaoni, basi hizi ndo content aina 3 ambazo unaweza kuzifanya zitakazo kuweza kukusaidia kuweza kukua na kuweza kufikia watu sahihi. Inaweza kuwa ni content kwa ajili ya biashara yako, au content kwa ajili ya kufundisha watu, au content kwa ajili tu ya kuweza kustay relevant mtandaoni na kuweza kushowcase skills au ideas ambazo uko nazo mtandaoni. Na naweza nikasema kwamba sasa hivi tupo katika kipindi ambacho mitandao ya kijamii ni kitu ambacho hakiepukiki. Kama unataka kustay relevant na kama unataka kuweza kufikia audience kubwa mtandaoni, content creation ni kitu ambacho huwezi kukiafford. Basi leo nitaenda kuelekeza content 3 za msingi ambazo ukizifanya ninakuhakikishia kwamba zitaweza kukuletea matokeo. Nimeshazijaribu na zinafanya kazi vizuri. So kama unataka kujifunza hivyo vitu, basi hii video ndo itakufaa zaidi. So, karibu sana. Na kabla hujaendelea, make sure una subscribe na make sure una like this video. Itanisaidia sana kuweza kufikia watu sahihi. So content ya kwanza, hizi content tunaziita growth content. Kama tunavyofahamu, wewe ndo content creator, ndo unataka kuanza, bado huna audience kubwa na mtandaoni watu hawakufahamu. Sasa utafanya nini ili watu waweze kukufahamu na waweze wakisha kufahamu waamue kama watakufollow au watakufollow. Hizi ni growth content. Mara nyingi ni content ambazo lazima zigo viral. Ni content ambazo zitarelate na watu wengi. Ni content ambazo zinagusa vitu ambavyo watu wengi wataweza kurelate navyo. Na ni content ambazo ni rahisi sana kugo viral. Mfano, unaweza kureact videos za vitu ambavyo vimetokea. Let's say mtu ametoa kitu fulani, una react bana, nimeona kuna video fulani hapa ina trend bana, hii video bana, moja mbili tatu, ukaelezea labda perspective yako au ukaielezea katika ile engo ya vitu ambavyo wewe unavifanya. Let's say mfano wewe ni digital marketing, ni mtu ambaye let's say ni digital marketer au ni mtu ambaye ni mkufunzi mtandaoni. Unaweza ukaelezea kitu fulani ambacho kimetokea, lakini ukalilete na kile na vile vitu ambavyo unavifanya. Usiende nje, lakini ukakielezea hicho kitu ambacho kina trend, lakini ukakielezea katika engo ya vitu ambavyo wewe unavifanya. Ni rahisi sana hiyo video kugo viral kwa sababu umegusa kitu ambacho kina trend. Kwa maana yake watu wengi watataka kukisikiliza, na ukitaka kusikiliza maana yake watakutana na wewe na watakufahamu, na watu watataka kukujua undani wako, wewe ni mtu gani, kwa nini unazungumza hivi vitu, watapenda kufahamu. Sasa umeshaleta watu group la watu. Sasa hii growth content itakusaidia watu kuweza kufikia katika account yako, kukufahamu mabana kuna mtu huyu fulani. So hichi kitu cha pili ndio kitakachowafanya waweze kustay au wasistay. Aina ya content ya pili, hizi tunaziita authority content. Hizi ni content ambazo unataka watu wakufahamu wewe kama mtu gani. Hizi ni content ambazo zinaelezea sababu ya wewe kuanza kufanya content. Mfano wewe let's say ni mkufunzi, au let's say ni mfanyabiashara, unauza bidhaa, au let's say unafundisha watu vitu mitandaoni. Hizi ni content ambazo sasa ndio zitaelezea specific ya wewe kutaka kufanya content. So kabla hujaanza kufanya content, jiulize, kwa nini nataka kufanya content? Sasa hizi ni content ambazo ndio zitaenda kuelezea hiyo kwa nini yako ya wewe kutaka kuanza kufanya content. Hizi ndio tunaziita authority content. Hizi content zinabidi zichukue 30% ya content zote unazozifanya, na growth content zinatakiwa zichukue 60% ya content zote unazozifanya. Na hii inazungumzia katika early stage, pale let's say wewe ndio umeshafungua account na unataka ndio uanze kuanza kufanya unafanya content. Hizi ni content ambazo zimespecialize katika ile kitu ambacho wewe unakifahamu. Vitakuwa ni content ambazo zinaelezea aina ya biashara unayoifanya, zitakuwa zinaelezea uelewa wako katika mambo fulani. Hizi content zitajenga trust. So utakapokuwa umeshafanya content za growth, umeshaleta watu, wakisha kuja wataka kufahamu jamaa kwa nini anaongea, anafanya kitu gani. Sasa hizi authority content ndio zitaweza kuwapa mwanga, kujua kwamba huyu jamaa kumbe ndio vitu anavyofanya hivi, kumbe jamaa kumbe ndio biashara anayoifanya hivi, okay, basi naona huyu mtu ana kitu, nitamfollow. Umeona sasa hapo umeshaleta group kubwa la watu kwenye page yako. Authority content zitawasaidia kufahamu wewe ni mtu gani, unafanya kitu gani, unajihusisha na kitu gani, utaalamu wako uko wapi, ni mwanasheria, ni daktari, ni graphic designer, ni mtu wa fashion au ni nini. Hizi ndio authority content zitaweza ku-identify hivyo. Na katika group la watu, sio watu wote watakufollow, kwa sababu katika let's say katika watu 100, sio watu wote watakuwa interested na kile unachokifanya. It's okay, ni sawa, kwa sababu huwezi kurelate na kila mtu. Kama ukiona unafanya content zako una relate na kila mtu, basi ujue kuna kosa sehemu unalifanya, kwa sababu content zako kama sio growth content, hizi authority content hazitakiwi kurelate na kila mtu, kwa sababu kila mtu ana tatizo tofauti, matatizo yetu yanatofautiana. Unaweza kwa wewe matatizo ambayo wewe unayatibu ni matatizo ya nguo, labda unauzia watu nguo. So katika ile kundi kubwa la watu ambao wamekuja, sio watu wote watakuwa interested na kununua nguo. So ni sawa, sio watu wote wanaweza kukufollow. Labda nguo unazoziuza sio target ya watu ambao wamekuja. Labda let's say wewe unauza nguo za kike, lakini watu walio kuja katika hiyo content ambayo umefanya imego viral ni wanaume. Kwa obvious hawezi kukufollow, kwa sababu kwa vitu unavyoviuza havilelate na wao. It's okay. Kwa hizi ni content ambazo mara nyingi zinaweza hours perform vizuri. Zinaweza perform vizuri kama ukifuata njia ambayo ni sahihi, lakini asilimia kubwa ukitengeneza hizo content ukiona zina perform vibaya, usishushe kichwa chini, kwa sababu asilimia kubwa hizo content haziwezi kurelate na kila mtu. Kwa hiyo utakapotengeneza hii content ukaona haija perform vizuri, ni sawa, it's okay.
kabisa, wala hata usianze kuwaza kwamba kuna kitu ambacho si sahihi umekifanya. Hapana, ni sawa kabisa. So tumeshaona kwamba kuna growth content, kuna authority content. Sasa tunaenda kuona content haina tatu ya mwisho, na hii ndio ya msingi zaidi. Hii tunaita call to action contents. Hizi ni contents ambazo sasa unataka watu wafanye nini. Umeshaleta kundi kubwa la watu, okay, kwenye page yako. Authority content zimeweza kufahamu ni kitu gani unakifanya. Wewe ni muuza nguo. Hii aina tatu ya content, call to action content, unataka watu wafanye nini? Wa place order, waulizie bei, kuna offer ambayo unaitoa, let's say kuna punguzo la bei unalifanya. Hizi ni call to action. Watu wachukue hatua gani baada ya kuja kwenye page yako. Kwa kufollow, kuna duka jipya umefungua walifahamu. Hivyo hizi ndio tunazita call to action content. Na hizi content hazitakiwi kuwa nyingi. 10% tu ya hizi content, kwa sababu sio content ambazo tunafanya kila siku. Kumbuka kwamba mitandao ya kijamii ni mitandao ambayo imekaa kijamii. Yaani watu wanakuja kurelax kwenye mitandao ya kijamii. Hawaji kununua bidhaa yoyote. Kwa hiyo content zako nyingi zikiwa ni authority content, ni call to action content, hazitofanya vizuri. Na yani kosa kubwa ambalo nimeona wafanya biashara wengi wakilifanya ni kwa sababu muda mwingi wanapoteza kutengeneza call to action content. Kwamba kila content wanaotengeneza, jamani tunauza nguo, nunua nguo. Man, watu hawaji Instagram, hawaji YouTube, hawaji TikTok kununua nguo unazoziuza. Wewe hata wewe mwenyewe hapo nikuzi tu mfano. Wewe mwenyewe ukikaa ukiwa umerelax, ukifungua Instagram kwenda kununua nguo, mara chache sana ni kwamba labda kweli unania kwenda kununua nguo. Lakini asilimia kubwa ya watu tukifungua mitandao ya kijamii tunaenda kurelax, tunaenda kutoa stress ya vitu ambavyo tumepitia. Hatuende kununua nguo yako babu. So next time utakapokuwa unatengeneza content, hakikisha hizo content zisiwe nyingi. Tengeneza content nyingi ambazo ni za authority na growth. Growth ndio zichukua asilimia kubwa. So tumesema kwamba growth content ziwe 60%, authority content ziwe 30%, call to action kwamba watu wachukue hatua gani ni 10%. Sasa nadhani hapo guys tutakuwa tumeelewana. Kwa kama wewe ni mfanya biashara, kama wewe ni mtu ambaye umekuwa ukiplan kutengeneza content au umekuwa kutengeneza content lakini hazifanyi vizuri, ukitumia hizi principle tatu ambazo nimeweza kuzielezea, ninakuahidi zitakusaidia. Trust me, mimi nimezitumia, nimeweza kukuza account yangu ya TikTok kutoka followers 0 mpaka followers 17 ndani ya miezi 6 tu, na nimetumia hizi njia na nimeona imenisaidia. Lakini pia imenisaidia pia kuweza kufikia wateja sahihi ambao mimi ninaotaka kufanya nao kazi. Baadhi ya wateja, let's say kama mtu anataka usaidizi ni namna gani anaweza kutengeneza content kwa ajili ya biashara yake, au anahitaji mtu kuweza kumdesignia materials kwa ajili ya biashara yake, au kitu kinachorelate graphic designing au content creation, nimeweza kupata kwa njia kama hiyo. So kama yeye pia unataka kupata matokeo, mimi ndio proof sahihi ya kwamba kukuambia kwamba hizi njia ambazo tatu ukiweza kuzitumia katika content zako zitakusaidia. Ila kama utahitaji usaidizi wangu wa karibu zaidi, ni namna gani naweza tukaelekezana, namba zangu nimeziweka hapo kwenye description hapo chini. Nipigie tuongee na tujue na tutazungumza ni namna gani tunavyoweza tukasaidizana. So paka siku nyingine, asante sana kwa kuangalia paka mwisho. Na kama umeangalia paka mwisho, ninakuomba sana usubscribe kama hujasubscribe. Lakini pia ningependa sana ulike this video ili iweze kusaidia kuweza kufikia watu sahihi ambao pia watakuwa na uhitaji kwa kuona hii content ambayo nimeifanya. Kama utakuwa na swali lolote ambalo nitakuwa unahisi hujaelewa, niulize kwenye comment section. Lakini pia kama umeelewa kile ambacho pia nimekizungumza, kiacha comment yako chini hapo, pia nita appreciate sana. So let's meet on the next one guys. Paka siku nyingine, bye bye.